Mimi naitwa Waziri Mohamed Ali, waziri ambaye anawakilisha idara ya maji. Kwa wakati huu niko Banisa Town kwa niaba ya governor yangu, His Excellency Captain Ali Roba, kwa vile umuhimu wa hii maji ya Banisa leo ambaye tumeanzisha. Vile mnavyojua, for the last Kenyan independence, hatukuwa na permanent water source katika Banisa Town. Hii ni mji mkubwa, it's a sub-county headquarters that has a population over 50,000 persons, and it is a mother of all the surrounding areas. Hatukuwa na maji permanent, tuko na salanga tu, ambaye kila wakati mvua isiponyesha, tunakuwa na wasiwasi mingi. Tuseme inaweza kauka, maji nyewe kidogo ni nyekundu, wakati ingine inaingiwa na uchafu, inabidi tufanye tulete madawa. Kwa hivyo kwa leo, hapa watu wanasherekea kwa vile tumeanzisha kudrill ball katika town hii. Hii ball ya leo ina umuhimu kwa hata isiponyesha maji, tukipata maji, maji itakuweko. Hatukuwa na wasiwasi ya kuleta magari, ama tunakuwa na wasiwasi hata watu watakufa kwa sababu ya ngaro. Ya pili, ile shida mingi ya kusema kila wakati maji ya Banisa inaweza kuka, hiyo itaisha. Hii bol tumeanzisha leo, tutachimba mpaka mita 300. Na sio beki yake, kuna two other sites ambaye tutachimba. Kwa hivyo sites ni tatu, insha Allah. Tulikuwa 3 weeks ago, tulikuwa na hydrogeologist hapa. Tumebima 12 sites katika hii town. Katika hiyo 12 sites, tumechukua the 3 best sites. Hii ndio ya kwanza, and then kuna mbili, kuna 2 others. Katika sub-county ya Banisa, tulichukua another 13 sites. Na bado tutarudi kuzibima, kupima. Tena geologist atakuja in 1 week's time, angalie kadha wa kadha, ili tupate solution ya maji katika sehemu hii. Na kama mnavyojua, last week tumechimba boli mbili katika Tagaba. Zamani tulikuwa tunaambia katika enzi ya Mandera West, Banisa na Mandera West, hata kuna maji katika underground water potential. Hiyo story sasa imepotea. Ile bol za Tagaba ni kama bahari. Tagaba sasa ziko na bol 4, na yote ni high yielding balls. Kwa hivyo ngaro ya huku itaisha. Tutaenda kuelekea huko juu, sehemu za Dandu, sehemu za Burdras, sehemu za Gider, sehemu za ingine ambazo miji kubwa. Ya pili, katika hii town ya Banisa, hii slanga tutafanya expansion tena. Katika this financial year, tutafanya expansion, yani kwa ubana tutangazia, alafu hiyo catchment area ya hiyo slanga tutaweka fence. Ile maneno ya watu huko kusambaza mbao huko alafu wanaleta uchafu, hiyo pia itaisha. Ya tatu, Mandera County Government, saizi kuna kiangazi kubwa sana. Wajua ile mvua ya long rains ya April, May imefail. Ile ingine ilikuwa mbele yake pia ya long rains ya mwaka hiyo ingine ilikuwa imefail. So katika Kenya hii kuna drought, serious drought situation. Na Mandera County Government imejitolea kuhakikisha kuwa hakuna binadamu wala mifugo wala hata mnyama wa porini atakufa kwa sababu ya ngaro. Zile nyani ziko chini ya milima pia tunapatia maji. Kwa hivyo hiyo ni flora na fauna ya Mandera County, lazima tuangalie kuwa zikuwe sana. Kwa hii drought mitigation ambayo tunafanya, tuko na magari 29 hired. Ile imekombolewa ni 29. Na zile za serikali ni 9. Hiyo yote wote ngapi? Ni 38 water buzzers. Katika kila sehemu, na tuko na 300 water tracking sites. Mahali tunapelekea maji. 200 ni miji kidogo. 100 ni mahali mifugo iko mstuni, mahali ina
mahali kuna pastures. Kwa hivyo 300 sites. Uone sasa hapo sio kazi kidogo. Rezimali mingi inaenda kwa hiyo hali ya drought mitigation.